Hocam bak dudağı mı benzi? La vazo koyli. Nam sağ olsun. Aa, bas na wabera wabi o benta sa. O ona tüm şey matsı hokal te walom şey. Maşallah. Zaramız beti rakya. Ziya. Alo. Ewa. Asra no troca buen ziojo. Ewa. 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 Dishasa. Ewa. Koja no teshoko. Disha. Kosa, wam zur sof. Imos. Otso jaka. Ewa. Mano estou sof. Um trovo castou tamagush. Kulas mo shen jor teshoko. A telefone a hoye. Aprenso ambe a trungu. Uskeno ni hiratsi. Ulishi. Usina mema ndishi. Ule mbana kula gwana mba jote shoku. Ah, woko kefe te ule mwana nyangu. Ule mwana nyangu wa suru. Uskeno te za shirita fadali. Nusambia nsufu venza mpusu te za usijawa mijwe kia mtuwa surungu mba andote shoku. Ah, woko kefe te. Uskeno ni retse. Approche à Pétina Nami. Zanguna ou est-ce que mon babou? Tika watade wangu. Takota bien à chitou hitoko yoti. Wapofanya ijiti hati neni eshi hao nafasi. Ti uono. Uni uono. Rivenzana Unimba ibisa iro Basilera ili tiukaribisa dagoni Ulaviana wazade wangu Aba titotambia na shitu itoka uyoti Yaho yangu Yangu yaho Zisha jeje ataleo unifanya opindro Beliza wanzani wangu na kuhusifu Tifikiri amba haoju tijarahani Beleo tivambana Lewe ini na mohuona Roho yangu kaikata makini Wamiona mauri zira ilode alombeliza wangu Ajoni renga o iroho Lewe ini titojua na lumu watade wangu Malaka waka jua zizo waka zimika. Ni wana umafaka, ni wasi ulawana. Kula mtu adunge ntia ya ingina. Ndrola mwafikano, bendrola tiumani. Tumama karimwa. Tumama karimwa, tumama karimwa, uraiwa mauri mwana. Tumama karimwa, tumama karimwa, tumama karimwa, uraiwa mauri mwana.